Sio kumbe mimi mume wa mtu, unifuati nini sasa? Nakupenda wewe na uwe mke wako. Ala. Mambo. Oh. Hmm? Mke wa Boncena. Nakuona umependeza. Asante. Ala. Sasa sikii. Kamsalimie Boncena, mwambie Aisha Upwiru kamsalimia. Ala. Eh, Aisha Upwiru? Ndio Upwiru. Bwana Upwiru. Ala. Ala. Mimi mwenye siku ya kwanza na kuona tu mke wangu lori kwenye pipi ikawa inakopwira pipi na kuita kuita hasa nimeanza nini mimi nachagua kijijini kwenu kote waliandamana wale wajumbe madiwani tu diwani nikamwoa nini nini ila sasa wewe sura kama umekobolewa Allah Allah wewe waisha kajibidua Nimekumbuka. Eh. Eh, Aisha ndo nani? Baby, Aisha, Aisha. Baby, si hapa unaona kwenye simu yako jina ile hapa? Tunaona jina ile hapa ile. Mimi nimesoma jina hapa mke wangu. Ala. Baby bana, acha. Tena kuna mbele nimekutana naye kule wakati napita. Ameniambia nikupe salamu. Anaitwa Aisha, Aisha nani? Aisha Upwiru. Ala. Aisha Upwiru? Ndio. Ah, Aisha Upwiru ndio nani? Mimi kwanza mbuwe mtu kwanza simjui ndio kwanza nakusikia wewe alafu Allah Allah isi jinaona jina ile hapa mke wangu mjui wallahi wangu mimi nimeona hapo picha somalika jina mke wangu si unaona mimi jina lake hapa ile sasa mbona umemtaja sasa jina lake hilo jamani wewe simjui sasa kwa nini salamu anipe mimi asiwapatie wengine anipe mimi alikwambiaje kwani aniambie hivi nikupe salamu anaitwa Aisha Upwiru Allah salamu gani si ndio hizo Sasa mimi alinipa hizo salamu. Sasa mimi nisimjui. Nikija kujua. Watu wengine nisikize bega. Yaani watu wengine wanapenda. Wanajua kabisa nimemwoa chombo. Mimi tuendelee basi mke wangu. Yaani na nikija kumwona siku nyingine. Wapi bana? Wewe vipi? Njoo hicho kifuata eh. Sio kumbe mimi mume wa mtu, unifuati nini sasa? Nakupenda wewe na uwe mke wako. Ala! Kila tukikutana barabarani unanikimbia. Sasa leo nimekukimbia hapa hapa kwako. Hapa leo unaenda kunitoa upi? Ala! Ala! Allah Allah Unaona kule Sasa ngoja nikwambie kitu leo utamtoa mimi Upwiru na utamtoa na wewe mwanamke wako pia Allah Allah Kwenye kweli